Habari mbaya imeibuka kumuhusu mwanaharakati Rose Njeri ambaye bado yupo kizuizini. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope na kumbuka kusubscribe. Familia ya mwanaharakati wa kidijitali Rose Njeri imeelezea hofu kubwa kuhusu kuzorota kwa afya yake siku kadhaa baada ya kukamatwa kwa tuhuma za kuanzisha jukwaa la mtandaoni lililowapa Wakenya nafasi ya kupinga hadharani mswada wa fedha wa mwaka 2025. Njeri ambaye ni mama wa watoto wawili mwenye umri wa miaka 35 alikamatwa siku ya Ijumaa katika mtaa wa South C, Nairobi, na anaendelea kushikiliwa na maafisa wa usalama kwa madai ya makosa mtandaoni yanayohusishwa na uchochezi wa umma dhidi ya mswada huo tata. Taarifa kutoka kwa familia zinaeleza kuwa Njeri anaugua anemia ambao ni ugonjwa wa upungufu wa damu ambao huhitaji uangalizi wa mara kwa mara na matibabu endelevu. Kukamatwa kwake na kuwekwa kizuizini kwa muda usiojulikana kumezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wapendwa wake, wakihofia kuwa hali yake ya kiafya inaweza kuathirika zaidi kutokana na mazingira ya kizuizi. Mama mzazi wa Njeri ambaye ni Bi Naomi Njoki alifika katika kituo cha polisi cha Pangani jijini Nairobi ambapo binti yake anazuiliwa, akitoa wito kwa serikali kumwachilia huru kutokana na hali yake ya kiafya. Njoki ambaye alisafiri kutoka Nyeri mara tu baada ya kupata taarifa za kukamatwa kwa binti yake amesema kuwa Njeri anawategemea watoto wawili ambao sasa hawana mlezi. Taarifa zaidi kutoka kwa Eva Waithera ambaye ni shangazi wa Njeri zinaeleza kuwa alipomtembelea juzi alikuta afya Njeri ilikuwa imedhoofika kwa kiasi kikubwa. Aidha, Waithera alionyesha wasiwasi kuhusu hali ya akili ya mpwa wake kutokana na mazingira ya kukamatwa kwake ambaye alisema yalikuwa na nguvu ya kushtua. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yakiongozwa na Hussein Khalid wa Vocal Africa pamoja na mwanaharakati maarufu Boniface Mwangi yameungana na familia hiyo wakitaka Njeri achiliwe mara moja. Na kwa mujibu wa Khalid ambaye hivi majuzi alifukuzwa nchini Tanzania akiwa katika harakati za haki za kijamii, serikali ya Rais William Ruto inatumia vitisho na mamlaka kupitia kiasi kukandamiza sauti za ukosoaji, hasa zile zinazoibuka mitandaoni. Inaelezwa kuwa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai ukipenda DCI ilitoa agizo la kumweka kizuizini hadi Jumanne, alinayofanana na mkakati wa makusudi wa kumzuia kwa muda mrefu bila mashtaka rasmi kufikishwa mahakamani. Tukio hili limeibua hasira mitandaoni, huku wafuasi wa haki za kiraia wakilitaja kama jaribio la serikali kuzima uhuru wa kidijitali na kudhibiti mijadala ya umma kuhusu sera za kifedha. Kwa sasa mashinikizo kutoka kwa wanaharakati, wanahabari na umma yanaendelea kuongezeka, wakilitaka jeshi la polisi na serikali kwa jumla kuheshimu haki za binadamu na kuhakikisha kuwa Njeri anapata matibabu anayohitaji pamoja na haki yake ya kisheria ya kutoshikiliwa bila sababu za msingi.